kutumia gear ya wastani ama neutral, gear ndicho chanzo cha ajali iliyohusisha matatu mbili na trailer eneo la Ngata katika barabara kuu ya Nakuru hadi Eldoret na kusababisha vifo vya watu kumi. Kamanda wa polisi kaunti ya Nakuru Peter Mwanzo amethibitisha uchunguzi uliofanywa na huduma ya polisi kwa kushirikiana na mamlaka ya Kenha, huku wakibaini kwamba kuendesha gari kwenye mteremko kwa kutumia gear ya wastani hutumika sana mara kwa mara na madereva kwa nia ya kupunguza matumizi ya petroli. Aidha, amekashifu hatua hiyo na kuwataka madereva kuwa waangalifu zaidi hasa wakati wa msimu huu wa sherehe. Tumeketi chini kama kamati na kitengo cha polisi, pamoja tuko na watu ya NTSA hapa, na hakika tutaenda kuweka measures kali zaidi. Maana kuna sheria kwamba yule atakayesababisha ajali ya kijeuri kama hii, there is law, kuna sheria ambayo inasema hata license yake itakuwa revoked. Kwa maana hatutakubali watu wanaendelea kuua watu na wanatembea tu vile ovyo ovyo. Na sababu kubwa ya ajali hii kutokana na uchunguzi wetu ni kitu kinaitwa free willing. Free willing. Mtu anaweka lori yake ama trailer yake huko juu, asave mafuta ya shilingi 200 ama 2000. Anakuja kuua watu sababu anatembea na spidi ya juu sana. Na hii gari ikiwa katika free will, kuidhibiti inakuwa ngumu sana. Inapasa kila mtu ajue kwamba this is a black spot. Hii ni black spot, na as you approach it, you must approach it with a lot of caution. A lot of caution. Na najua wakati unapokaribia sherehe za Christmas, watu wanakuwa na haraka nyingi. Na tungependa kuomba wale waendeshaji magari, madereva, waangazie mambo ya usalama barabarani. Ya pili, pia wale waendeshaji pikipiki wasingatie mambo ya usalama barabarani. Na abiria pia wako na haki. Kama madereva wanaendesha gari kwa njia ambayo ni isiyofaa, pia wako na ruhusa ya kuwakataza wasifanye hivyo. Kwa sababu tunataka kila mtu nje awe hai, wasifariki njiani. Tungependa wale wanakuwa na safari ya mbali ama ya karibu wajipange mapema ili wasiwe na haraka katika barabara na kuangamiza. Kwingineko ni kwamba